Yes, mpenzi mtazamaji wa Live TV. Na hii ni kwa mara nyingine tena tumerudi kwa sakata ambalo tunakwenda kuliongelea kwa sasa. Ni sakata ambalo linakwenda kumhusu moja kwa moja Saida Karoli. Saida Karoli ameweza kuongea maneno mengi sana kwa uchungu, kama kwa sababu unafahamu hakuna mtu ambaye hamfahamu Saida Karoli. Saida Karoli ni msanii mmoja mkubwa sana, ama ninaweza kusema ni msanii ni msanii katika list ya malegendi ambao waliweza kusumbua sana hapo kipindi cha nyuma, ama naweza kusema hapo miaka ya nyuma. Saida Karoli ni mwanamuziki ambaye alikuwa yuko vizuri sana na alikuwa akiimba nyimbo za ujumbe sana. Na mimi pia nisiwe muongo, kwa sababu mimi pia nilikuwa shabiki yake sana, na sio kwamba nilikuwa shabiki wake, hapana. Mpaka sasa ni shabiki wake na bado naendelea kusikiliza nyimbo zake, kwa sababu nyimbo bwana za nyuma mara nyingi huwa hazichoshi, na nyimbo zake nyingi ukienda kuzisikiliza hazichoshi, zinakufanya utamani kusikiliza muda wote, na muda wote unatamani uendelee kusikiliza ili uweze kuelimika, ama uweze kuelimika pamoja na kuburudika. Yaani unapata vitu viwili kwa wakati mmoja, unaburudika na pia vile vile unaweza kuelimika. Saida Karoli ameweza kuonekana akiongea kwa uchungu sana pale baada tu ya kuweza kuangalia maisha yake anaoishi sasa, na kuweza kutazama na tasnia ya muziki wa sasa, na maanisha kwamba kuwatazama wasanii ambao wanaishi kwa sasa maisha yao jinsi yalivyo, kwa sababu msanii wa saizi kidogo ana hela, ana maisha mazuri, anamiliki gari, anamiliki nyumba, lakini ukianza kufuatilia kwa wasanii wa zamani kuwapata ni changamoto kidogo, na kama unaweza kuwapata basi utapata wachache sana, ni mmoja sana, na ukiwapata basi ujue katika hela hizo ambazo wamezipata basi sio kwa tegemezi la muziki, bali ni kwa tegemezi tu la shughuli zao za hapa na pale za kutafutia kipato cha maisha ya hapa na pale. Lakini kwa sasa msanii hana shughuli nyingine zaidi ya usanii, lakini anamiliki ndinga, anamiliki nyumba, anamiliki kila kitu. Sometimes unaweza kukuta mpaka msanii anamiliki ndege. Kwa mfano tu mkubwa ambao tunao hapa katika nchi yetu Tanzania, ama naweza kusema hapa katika taifa letu la Tanzania, mfano wetu mkubwa ambao tunao hasa kwa Diamond Platnumz. Msanii kidogo mwenye maendeleo, ukiangalia kweli miradi yake, ukiweza kumfuatilia tu makini, ni mtu ambaye kiukweli muziki umeweza kumpa faida kubwa sana, na ni mtu ambaye muziki umeweza kumheshimisha kitaifa na kimataifa mengine, kwa sababu mara nyingi akiweza kutuwakilisha katika mataifa mbalimbali. Na hiyo ndo kazi ya msanii, kwa sababu wanasema msanii ni kioo cha jamii. Kwa kama ni kioo cha jamii, basi lazima atazamwe ili uweze kujifunza. Saida Karoli kwa vitu ambavyo ameweza kuviongea ambavyo vimeweza kuigusa sana jamii, ni pale tu baada ya kuongelea kwamba yeye yani hamiliki hata gari, hamiliki chochote, na kiangalia kweli hata kimonekano, kimwangalia kweli hafanani na Saida, na hafanani na jina lake. Lakini ndio hivyo, anasema mimi ndio hivyo, mara nyingi huwa natumia usafiri wangu mkubwa, mimi ni bodaboda. Mara nyingi huwa napanda bodaboda ninapotoka nyumbani, naenda mpaka sehemu ambayo nakwenda, basi nikifika nafanya shughuli zangu ambazo zimenipeleka pale. Baada ya hapo basi nachukua tena bodaboda, napanda zangu na naenda tena nyumbani. Ni kitu ambacho kikweli kinasimanzisha endapo kama kweli unamfuatilia Saida Karoli. Pia vile tu ambavyo ameweza kuwakilisha, ama ameweza kutoa ujumbe kwa jamii ambayo wanatuzunguka katika nyimbo, kupitia nyimbo zake. Nyimbo zake nyingi ametuelimisha, afu ni msanii kidogo ambaye alikuwa ana trend sana kipindi hicho, lakini inakuaje kwa sasa anaishi maisha hayo wakati wasanii wenzake wanaishi maisha mazuri kwa kupitia muziki huo. Tena inawezekana kuna wengine wanaimba muziki ambao sio mzuri kama yeye jinsi alivyokuwa anaimba nyimbo zake. Tofauti kidogo, tunasema maisha bwana yamekuwa changamoto, na kila siku maisha yanakuwa yanabadilika sana. Ameweza kuongea kwa uchungu kikweli, kila mmoja ameweza kuguswa na ile swala, na kikubwa tu ni kwamba jamani tuweze kumwombea, na pia vile vile kama mheshimiwa rais anaweza kunisikiliza, pengine labda ningependa tu labda niombe kitu kimoja, tuweze kuangalia kidogo wasanii wa zamani, kwa sababu zamani kidogo muziki ulikuwa hauna pesa. Tuseme kwamba hauna pesa,
naweza nikasema pengine labda pesa zilikuwepo, lakini pesa ilikuwa haiwezi kukidhi mahitaji. Ya kiasi kwamba ni mtu msanii mkubwa unaweza kukuta labda anaweza kufanya show kwa 20,000, lakini kwa sasa tu Diamond Platnumz ukimuita kwa milioni 1 afanye show anakugomea. Why? Kiasi kwamba ni kitu ambacho kilikuwa hakipo, lakini kwa sasa kidogo mambo yamekuwa yamebadilika. Basi ningependa tu kwa sababu wasanii wa zamani ndio wasanii ambao kidogo walikuwa wamefungua njia na kuweza yani wao bila wao, na maana wasanii wa huku ambao tunaoona sasa wasingefikia hapa bila wasanii wa zamani kuweza kufanya hicho kitu, kwa sababu wao ndio waliweza kufungua njia. Baada ya kufungua njia, basi hawa wengine ndio wanafuata ile njia na kuweza kuelekea katika vitu ambavyo ni vizuri. Japokuwa nyimbo zao nyingi ambazo wanakuwa naziimba zinakuwa hazina ujumbe katika jamii na zinakuwa hazielimishi jamii, badala yake zinakuwa nyingi zinakuwa zinapotosha. Kwa sababu ukiangalia hata katika video queen zao unakuta pengine labda mtu kaimba nyimbo kabisa, nyimbo haieleweki, lakini nyimbo ndio imeenda hivyo. Alafu vile vile ukiangalia mavazi ya mule, yani inakuwa ni tofauti kabisa, yani vitu ambavyo haviendani na tamaduni za sisi wa Tanzania, ama naweza kusema sisi wa Tanzania, na niseme sisi wa Tanzania tu. Inawezekana issue imeweza kukumbwa na dunia, kwa sababu inawezekana pia hata wasanii pia nchi zetu wengine huko pia tunawaona hata mavazi wanaovaa na ujumbe ambao wanakuwa wanafikisha katika jamii ambayo wanakusudiwa kupitia tasnia yao ya music. Kikubwa tu ni kwamba mpenzi mtazamaji wa Glove TV, niweze kukumbusha tena kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kutani on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Na serikali pia, na kama nilivyoongea kwamba endapo kama mnanisikia sauti hii, basi japo sina sauti ya kuongea nikasikilizwa, lakini ni kama ushauri ama ni kama wazo tuweze kuangalia wasanii wetu wa kizazi cha zamani, ama naweza kusema maligendi hawa katika list ya maligendi, wasanii wa zamani ambao ndio waliofungua muziki. Sidhani kama nyimbo ikipigwa hapa ya zamani hata rais ukisikiliza sidhani kama hutoipenda, utaipenda. Lakini kwa nini hata siku moja hujawahi kukaa na kuweza kufikiria kitu kama hiki, kwamba uweze pia nao kuinua japo kutafuta kitu ambacho kinaweza kikawafanya na wenyewe pia wawe juu, wasiweze kuvimbiwa na madogo wa sasa ambao wameweza kupata pesa kupitia nyimbo zao ambazo hazina ujumbe, hazielimishi jamii bali zinapotosha jamii. Na kwaje hawa wanaoimba nyimbo za kuelimisha jamii lakini maisha yao bado wanaishi maisha ambayo hayaeleweki. Basi kikubwa tu mpenzi mtazamaji wa Glove TV, mimi niweze tu kuendelea kusihi kwamba usiweze kusubscribe na pia usiweze kusahau kutani on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa.